Baadhi ya wananchi walioathirika na mafuriko hayo wamewaeleza wataalamu wa kamati ya maafa ya mkoa wa Kilimanjaro kuwa kwa sasa hawana njia mbadala ya kujikimu baada ya akiba yao ya chakula na pia mazao yao kuharibiwa na maji, mifugo kuhamishwa na shughuli za uvuvi kusimamishwa. Wavuvi sasa hivi hawana mahali pa kuvua kwa sababu bwawa limefungwa. Wafugaji nao sasa hivi wanahangaika kwa sababu mifugo yao wamehamisha. Kwa mkoa wa Kilimanjaro Biana Mgwira amekiri kuwepo kwa uharibifu mkubwa wa rasilimali na mazao ya wananchi na kwamba tathmini inaendelea, na amewashukuru wadau wanaoendelea kusaidia ikiwemo kampuni ya utafutaji na uokoaji iliyojitolea ndege kuwafikisha wataalamu kwenye maeneo yaliyozingirwa na maji. Imeongezeka idadi kuliko tulivyokuwa tumetegemea. Sisi mwanzo tulikuwa tunawaza vitongoji vile vyote sita fika kati ya 1600 labda mpaka 2000. Sasa wamefika kwa Same tu wamefika 2500. Na mpaka sasa unajua tunazungumzia zaidi Same. Tumesahau Moshi vijijini ambayo imepoteza maisha ya mtu. Zaidi ya ekari 714 zilikuwa zimefunikwa na maji. Yote ni mazao ambayo yalikuwa tayari kwanza kupata chakula. Mahindi yalikuwa yameanza kubeba, mbazi zimezaa, vitunguu viko tayari kuvunwa, vyote vimelala kwenye maji. Baadhi ya wadau na pia wataalamu wa maji na hali ya hewa wamesema pamoja na jitihada zinazoendelea za kuokoa na kusaidia walioathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendelea, tahadhari ni muhimu kuendelea kuchukuliwa ili kuepusha madhara zaidi. Tuliamua kushirikiana na kamati ya maafa ya mkoa pamoja na serikali ya mkoa, na tukatoa ndege pamoja na watendaji wetu kwa ajili ya kwenda kuangalia. Tutaendelea kufanya hivi na tuko tayari kusaidiana na serikali ya mkoa katika kuhakikisha kwamba tunachangia katika kukabiliana na maafa mbalimbali ambayo yatatokea. Ndani ya miaka 10 lazima litokee mara moja. Sasa hatujui ni lini katika miaka hiyo 10 inatokea. Kwa hiyo wananchi wanaoishi chini ya bwawa la nyumba ya Mungu wenye shughuli zao za kilimo na makazi, kwa kweli mimi nashauri maeneo ya makazi yawe nje kabisa ya mto ule mbali. Tunaposikia kwamba kuna mvua zilizotabiriwa na wataalamu wa hali ya hewa, aidha ni nyingi sana au zitakuwa mvua za wastani, hatuna budi sisi wananchi kuchukua tahadhari kama tulivyokuwa tumehusiwa au tumeaswa kwamba tutoke katika maeneo ambayo yanaweza kuleta athari kama hivi sasa inavyojitokeza. Kwa mujibu wa wataalamu hao, kila baada ya miaka 10 bwawa la nyumba ya Mungu lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1140 na ujazo wa lita bilioni 1 limekuwa likijaa na wakati mwingine limekuwa likikauka. Kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.